tuko na madenge, denge, denge, tuko na madenge, denge, denge. Sema kwa one-one. One-one, ya pie. So jana singilena kwa mic. Sema kunitua koti kwa mlango. Ngoja. Niliingia kunitua koti. Sema kunyekele kwa wall. Wala, atukamaliza hapo sio. Sikuli ya kuisha. Acha usiye hapo sio. Sasa tuongelee mtu za wapi? Usijigame. Tena maneno. Game. Ah, tena maneno. Game. Sawa.